Niajeni guys, mimi niko poa. Ndio saizi naelekea kazini. Na leo ni Saturday, at least Saturday huanga na work 5 hours. Na by the way, acheni niwaambie kitu. Unaona huku watu work 40 hours na ukiwork more than 40 hours hiyo inaitangwa overtime. Na sasa overtime inalipaga more than hizi siku zingine. Unaona hizi siku zingine? Mtu analipangwa like sema kama ni $14 per hour. Sasa overtime mtu huanga unalipwa like $17, $18 na kwenda juu. Kwa hivyo overtime ni mzuri sana. Ukikam US kwa ukichukua ma overtime, at least itakusaidia sana na quality. Moja iko juu sana. So as I was telling you, ma overtime huanga zinalipa poa sana. Kwa hivyo ukikam US na ile job utakuwa ukifanya ikuwa iko na ma overtime, usikose kuchukua ma overtime by the way guys. Because ma overtime zitakupatia pesa mzuri na utaenjoy. Like nimekwambia, kama overtime, kama kazi yenyewe unalipa $14, overtime unaweza lipa kutoka $17, $18, $20. Na kama ni siku kuu like holiday fulani hapa US, unalipwa like that, even double. Like unaona hizo 14 una times by 2, kwa hivyo itakuja kitu 28 na vitu kama hizo. So US kuna pesa, hata kama bills nazo wa bills zinatupeleka kutupeleka huku, lakini it is what it is. Kama wewe ni mtu wa investment, kama wewe ni mtu mjaja, hutashindwa kusave at least kitu kamoja ama kitu kawili uweze kuinvest pale Kenya. Unaona, our goals ya kuja US niweze kupata job. Ukishapata job, at least kusaidia kusave, at least kusaidia kusave na uweze kubadilisha maisha, aidha kama ni ya familia yako na vitu kama hizo. So I'm just wishing you all the best ukuja huku US. Kazi yangu ni kuuplift your spirit, either kiroho, kimwili, wherever. At least tukifanikiwa watu wengi, hiyo ndio itakuwa furaha yangu. Unaona? Kuliko niseme ati mimi mwenyewe ndo nataka nifanikiwe pekee. Hapana, hii dunia hata nikifanikiwa pekee haitanisaidia. Afadhali tufanikiwe tukiwa watu wengi. Ukifanikiwa, mimi nifanikiwe, at least Kenya itaweza kuinuka na tutaweza kubadilisha uchumi. Alafu Mungu asaidie tupate viongozi wako na kichwa juu. Wengi ni uji tu imejaa. Unaona? Tukipata viongozi kwanza wako na kichwa, mambo itakuwa sawa sawa sana. Mambo itakuwa salama, mambo itakuwa shojori na mambo itakuwa fiti sana. So as unaona huku kwenye naishi njia town, mimi naishi njia town. Maisha hapa si expensive sana mwenye naishi. Unlike sasa kama nigeenda kutafuta nyumba town, pia crime rate, mambo na kama hayo ni risky sana. Nili decide just kutafuta nyumba njia town kidogo. Na ni pazuri, napapenda sana. Hapa tuko watu wengi sana. Hapa ukiteremka hivi na barabara venye nateremka ni maboma za watu nyingi sana. But town inakuanga ni apartment, na obviously unajua town juu ya apartment na watu wengi wanaishi apartment. So unakuta kuna crime rate, vitu kama shooting, vitu kama hizo ziko hapa US. So but si kwa wingi sana, but ziko. But it's only about God aweze kukuprotect, because sio kusema ati Kenya huwezi kufia. Mimi nasema nga si Kenya tu ati huwezi kufia, hata Kenya unaweza kufia. So usiogope ati kukam US juu ya kurisk ati sijui story na nini. Where come US, mabona shooting hazita happen kwako. So that's all about it guys. And sidhani kuna mabo mengine by the way. Acha nifike hapa Wis Market. Hii ndio market at least huanga naenda kubuy stuff zangu nikitaka kubuy stuff. Hii ni parking lot. Huku ma US lazima kama ni biashara ama center fulani kuwa na parking lot. So hii yote ni parking lot. And this is the place huanga naenda kubuy stuff zangu. Asante.